Yes. Hey, sasa. Haya, niko sawa. Uko poa? Eh, niko poa. Mbona unakaa ni kama uko na unakimbizwa? Hapana, ndio naamka saa hii tu kinyang'anya ndio nilikuwa najaribu kufua. Oh, yes. Eh? Sini yako. Sini njano mtu. Kwa li jana tuliongea aje shwali? Jana tumeongea aje? Sasa kwa nini unexpect ni? Jana umeniletea maharagwe la aziku nipeleka vizuri. Mimi nili accept kama jirani yako. Nikaona you are trying to be caring, but this is too much. The whole of last week umenilisha, ndio na shukuru umenilisha, but mimi siku andika kwa WhatsApp group ati nataka chakula. Lakini si unachukua, si uchukua tu venye unachukua. Hii ni nini sasa? Sini supu. Mimi sikunywangi supu. Sasa unakunywa gani? Sasa hii supu imetoka. Supu imetoka wapi? Sasa hii ya supu. Nimenunua kwa butchery ama kwa ni supu utolewa wapi? Mimi sijawahi kunywa supu ya kichwa ya ng'ombe hivi tu wanaweka huko nje. Mimi sijawahi. Mimi ni mtu 5 star. Mimi kama uodi kitu huko na hii app mimi sitaki. Sasa si wewe unakuletea. And I told you very clearly. Ndio tumeachana na girlfriend yangu. But that does not give you the audacity, the right to bring food here. Me is your hotel. Hivi ukae nje na niko mimi ni jirani tu mzuri. I'm just being a good neighbor. You're being a good neighbor, sindio? Na uko single, sindio? Yeah, na siwa uko single pia. Hapana, mtu wangu ameenda nimfukuza akaenda ushago but anarudi, sawa? Si bora yake hayuko sahihi. Okay, ayuko, but sasa hiyo mimi sitaki, mimi am faithful. Ndio unasema, unajua the first time is, unakumbuka mara ya kwanza. Nilikuwa nakutakanga. But nikajita mkutano vile nilikuwa naona Toyota Axio, Fielder, nini zinakuja hapa kila weekend, nikasema sitaki stress. Na hiyo ni poa, at least na invest. Sitaishi poa. Una invest na nani? Wewe. Na unafurahia ukisema una invest. Sindio? Sina furaha juu nimekuwa namba. Unaona hapa? Hebu soma hiyo do number. Soma. F10. Unaona sasa? Hii F10. Kule unapitanga hapa. Wachana na F10. Sawa? Hii F10 wachana nayo kabisa. Mimi ni mtu faithful. Hii supu yako. Jonte mrasta kwa hapa, nimemshika unaweza mpea hii atulie nayo, sawa? Sishike basi unaweza mpea. Enda upee Jonte, mimi supu si yangu. Mimi mambo kile mbele mbele sitaki. Go. Enda. Napendekeza nini? I don't cheat. Mimi. Sasa Mayoyo. Niko poa. So mimi niko naangalia hapa. Kesi mimi nilikuwa kwangu niko na hii. Niweza kuwa kama unaona aje niweza kuwa hapa, si ndio? Itakuwa poa. Hata mimi nilikuwa tu imagine nitatengeneza. Itakuwa tu kwa usijani, itakuwa poa. Yaani wewe uko una stima. Si mimi una stima. Sasa nikuuliza time ulikuwa unaunda ujumbe hapa ama ulikuja kwa nyumba? Ndio kote tu. Sinaundia hapa na tena naongea huko. So hii stima ni kitu umesomea ama? Hii ni kazi yetu. Si ufanya kila kazi. So, stima unaunda, kila kitu unaunda? Naunda kabisa. Weta maji sijuzi umeunda maji hapa. Sindio, na vile iliharibika tu na midio nikaitwa kuunda, na nikaunda. Mimi sina mchezo. Hey, uko maji talented. Of course. Uunde maji, uunde stima, nini next unaweza unda? Hata ikofia yako unaweza unda. We, tukileta tu naunda. So, ujia mimi na kupanga stima? Mayoyo, kwani unataka kunisalamia? Hii tumeongea na wewe tu. Sikuzi tabia mbaya nayo. Tumeongea na wewe wana wangu, yani wote kila mahali tu. Salamu yangu kwa watu. Hapana, sasa umechoka kula kwa nani? Lazima tukule, hii mwili jengwi bure. Umetoka kwa jemu, naona jemu amepika. Sio nilikuwa namsalamia tu lakini si you know. So hii ni lunch ama? Hii ni tester. Tester. So asubuhi nilikusikia kwa nani? Kwa Jacob. Mayoyo acha udaku. Mayoyo acha udaku. Yaani utoke kwa Jacob, ingie kwa James unini. Hapana. Mimi sina chakula sasa kwangu. Si tunasalamiana. Eh? We are neighbors. Unararua tu chakula? Lazima tukule. Sasa si uniache niende. Okay, kuna kapeti yangu imejibiwa. Ile nilikuwa nashangaa naweza uliza nani nikakumbuka. Wewe. Hii ploti yangu, ploti yetu iko na FM, iko na radio station. Nikajua radio station inaitwa Cindy FM. Mayoyo na stori zako, udaku mwanaume. Yeye ujui? Sijui. Na unajuanga kila kitu. You are everywhere.
Yeah. Imagine now, walishindwa kutoa. Wah! Hi. How are you? Pia umekuja kuangalia imaji. Walishindwa kutoa kabisa. Eh? Anakuita aje? Mimi wananiita Mayoyo. Eh? Auju kuongea man. Kama ni jua, unajua jua haiendani na njaa. Wana wanakuita aje? Mimi basi niko na story mob bro. Unajua mimi I'm talking computer. Unajua hii ni kama disability. Hakuna kitu unaweza fanya. Well, watu wajuani. Ama si kila mtu anaongeaga sana. Kila mtu ako na shida zake. Majirani wajuani. Unajua mimi you are single. Okay. I assume you are single. Kwa sababu ungekuwa umeolewa sasa ungekuwa na bwana yako. Kama unaona aje? Eh? Aongeangi na watu kwa proto unajua? Naweza weka hivi uende uweke gasi ilipuke. Nikumbuke huko unaniongelesha. Nishindwe kukusaidia. So ni vizuri majirani wajuani. I'm not threatening you but nataka majirani tu wajuani. Ama unaona aje? Are you single? You inaingiliana wapi na kujuana? Sasa una lazima nijue kama uko single na nisikue nacheza na mali ya boma ya mtu. Uko single? Siko single. Eh? Ha. But you look single madam. Kwani imejiandika? Ja mimi nikikuja kuongelesha I have information. Sasa unataka kuinteract na watu wa ploti moja? Okay, sawa. Have a good day. Have a good day, madam. Okay. Good day, jibu yake ni you too. Hi, Cindy B. My name. Omu Sani. Mini mbaya Mayoyo. Wanda kurelease album. Sindiyo. Eh, bwana unangarangara unaenda wapi leo? Sinaenda sherehe. Sherehe? Eh. Bwana uende sherehe. Unajua mimi nasemanga hakuna je uende sherehe, sijui nini huko wapi. Tunaweza shikana kama sisi watu wa ploti. Mm. Tungetua in spirit, konyagi. Ati konyagi. Nakaa konyagi kweli. Nakaa konyagi. Usindio ni ati naishi kwa big sita. Wao kienda Gemini na difference ni we want to have fun. No. So you can have fun here. Unajua nini? Bile watu wa ukwetu huko, walikuwa nataka kuniroga. Oh, wow. So wanaroga Cindy msani. Imagine, that's why nikaona. Ni umetoa ngoma. That's really bad. Sana. Hata si wewe, punguza malingo tukae huko ndani na wewe tulewe kidogo. Have a good time. Tulewe konyagi. Mbona unaenda kwa wababa? Do I look like konyagi? You don't, okay, you don't look like konyagi. You look like a mzinga. But si it's fine. Unipe heshima basi. Mimi nakuheshimu. Unajua sasa mimi kitu nataka nini? Ni nini Mayoyo? Hizi maneno mingi ni nini? Unaringa. Unajua sasa shida ni sio kwa mbaya. Si wote turinge. Okay, unaringa. Nani amekuzuia kuringa? Nani amekuzuia kuringa? Mshana ndio. Na wewe si uringe pia uko na slippers ya bata. Unajua acha okay. Unajua. Ah, pia si uringe. So mbona unaingilia bata? Ah. Bado atakushuka. Na mbona unaniingilia na ringa? Eh? Wewe pia nunua slippers. Okay, tufanye hivi. Kama uringe na hizo. Unajua sikukaa leo ni la chill. Nakaa pale. Tukunywe konyaki. Sio konyaki actually. No, nimevaa jezi ya Manu. Pale unaweza ingia. Let's say you can do a lot. Unaona kama leo. Check. Wewe endelea kubali. Cindy B. One thing. Imagine I need to perform somewhere. Okay, excuse me. Hii inaweza kusaidia. Utanipeleka na limousine. Okay, tufanye hivi. Skiza. Ono kingia pale 1xbet. Tumia promo code 1x Kenya unapewa 200% bonus on your first deposit. Serious? Ende waambie yu mbabazo wako. Anizeza msaidia. Mayoyo wewe. Maringo, yani unatoka ploti unaenda kigemani. Wewe kuenda. Ringia pia webata hapo.